السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo tumehuzunika kidogo na katika mwaka huu wa 2020 tarehe 2 April mwezi wa nne huu tumepata kifo cha kaka yetu Muhammad Yusuf wa Singida Shelui. Tumepata taarifa zake zimenihuzunisha sana, ikiwa jana usiku nikiongea na Abdul Wahid akaniambia kwamba amelazwa kwa Muhimbili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke mahali pema, ampe kauli thabit. Tabatakallahu alladhina amanu bil qawli thabit, Allahumma thabbitu bil qawli thabit. Amsamehe makosa yake. Nimehuzunika na kifo chake. Katika walimu zetu, kaka zetu wakubwa, katika wanafunzi wakubwa, Ustadhi Adam, waanzilishi wa Itisam Hawa. Haya, tunaendelea na darasa letu la Qur'ani la Tajwid katika somo la maqamat. Tupo katika maqam sika. Vipi iko na ukaribu na maqam Hijaz? Vipi sika iko karibu na maqam Hijaz, na unaingiaje Hijaz? Leo tutaonesha kwa kukata kutoka sika kuingia Hijaz kwa njia ya mfumo wa kukata. Haya, Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaluna anin naba'il azim. Sika. Tunaingia Hijaz sasa. الذين فيه مختلفون كلا سيعلمون. حجاز سكا. ثم كلا سيعلمون. Bila kuunganisha, tumeonyesha namna kutoka Hijaz sika, Hijaz sika kwa njia ya kukata kata. Asalamu alaykum.